Yes. Naletewa. Nimemaanisha niletewe. Fuck the government, maumbua. Reject the finance bill. And promote me with mask. Usikubali demu yako akuache, juko na makamasi, na unalialia ovyo ovyo ati juu ya tear gas. Mask ni mbao. Yes. Only for 20 bob. Thank you.
huko. What? Nakuja huku, turudi. Turudi. Tafuta maji. Hadi ndio. Hey, ndio bili tengeneza jana hii. Hii ni hizi ya 2020. Hii ni ya 2024. Tengeneza jana. Jana. Hey. Unioneshe, shika. Uko live? Oh my god, she's so bad.